Have I said? Jagaranda, oi! I've said I will not care. Ukweli ameongea, amesema kila mtu ajitume. Aje ongea vibaya kuhusu youth, amesema kila mtu ajitume. Kuwa mtafutaji bana. Aje ongea kitu ingine apart from hiyo. Hapo nimemaliza. Tujitume tafadhali. Ya pili, tashikanisha mada ya Eugene Wamalwa na Kalonzo Musyoka. Na Chirugama. Amesema wanajitoa kwa mzee Eugene na Kalonzo anajitoa kwa mzee. Hakuna shida. Kwani ni lazima wakue huko? Si mzali alijitoa kwa baba. Sisi bado tuko kwa baba. Si wetangu alijitoa kwa baba. Sisi bado tuko kwa baba. Kuna shida wakijitoa? Kama wameenda waje wao waende. Sisi wenye tupaki tuone vile itakuwa 2027. Ya mwisho kuhusu Wafula Chebukati. Wafula Chebukati inasemekana kwa sababu sio ukweli, ni rumors. Anataka kuwa chief justice. Mimi kama Mluhya Bukusu mwenzake sioni shida bana. Kama ametoshia kuwa acha apewe nafasi ya kuwa chief justice. Kwani kuna shida? Sio Kiluhya. Si ni mfanya kazi kama wafanya kazi wengine. Si anatoshia kuwa chief justice. Kama anatoshia na akiomba nafasi apewe, waje pia Bukusu tungare kwani.